Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City. Tulio kuandalia hii leo kutoka hapa Umoja wa Mataifa. Walinda amani kutoka Tanzania washikana mkono na jamii Congo DRC zaidi ya ulinzi na doria. Ninafanya kazi saluni kwa Watanzania. Ninakaa hapa mjini Mavivi. Nashukuru Watanzania kwa kunipa kazi. Kazi hiyo ya kusuka imenisaidia. Imesaidia watoto wangu kuwasomesha masomo. Na leo katika mashinani basi tunabisha hodi Lebanon kwenye kikosi cha muda cha Umoja wa Mataifa cha kudumisha utulivu UNIFIL, kusikia jinsi wanavyoshikamana na jamii. Karibu tuwe sote. Leo ni Jumanne ya tarehe 28 ya mwezi Mei mwaka 2024. Mimi ni Flora Nducha na kukaribisha kutoka hapa makao makuu ya Umoja Mataifa New York Marekani kukuletea mada kwa kina. Na katika kuelekea siku ya walinda amani ambayo itaadhimishwa kesho, tutasikia mchango wa kikosi cha walinda amani kutoka Tanzania Tanzbat 11 huko nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Lakini kwanza fursa ni yake Arnold Kayanda kutuletea muhtasari wa habari. Asante Flora. Nchini Papua New Guinea, Umoja wa Mataifa unaendelea kusaidia mamlaka za mitaa katika jitihada za utafutaji na uokoaji zinazoongozwa na jeshi la ulinzi la nchi hiyo kufuatia uharibifu mkubwa uliosababishwa na maporomoko ya ardhi majuzi tarehe 24 Mei katika jimbo la Enga. Kulingana na kituo cha kitaifa cha maafa nchini humo, zaidi ya watu 2000 wamefukiwa chini ya vifusi baada ya maporomoko hayo makubwa yaliyosababishwa na mvua kubwa na kusababisha moja ya maafa makubwa zaidi katika historia ya hivi karibuni ya nchi hiyo. Kwa mujibu wa ripoti iliyotolewa leo na shirika la Umoja Mataifa la msaada kwa wakimbizi wa Kipalestina UNRWA, wakimbizi wa Kipalestina katika ukanda wa Gaza wanakabiliwa na dharura ya kiafya isiyokuwa na mfano wake. Katika maeneo matano ya operesheni za UNRWA, Jordan, Lebanon, Ukingo wa Magharibi ikiwa ni pamoja na Yerusalemu Mashariki, Gaza na Syria, zaidi ya wagonjwa milioni 2 wanategemea huduma za afya za shirika hilo. Katika taarifa nyingine, OCHA imeeleza leo kwamba upomoaji majengo umeripotiwa asubuhi ya leo huko Ain ad-Duyuk katika eneo la Tahta na Silawan, na pia huko Ali Isawiya na kambi ya Kabati Jaber katika ukingo wa magharibi kwenye eneo la Palestina linalokaliwa kimabavu. Na katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres leo Mei 28 ameuambia mkutano wa 4 wa kimataifa wa nchi za visiwa vidogo zinazoendelea SIDS4 unaofanyika nchini Antigua na Bermuda kwamba ulimwengu unahitaji kuchukua hatua katika nyanja tatu ili kusaidia vema na kuhamasisha ufadhili kwa nchi za visiwa vidogo zinazoendelea SIDS. First we must relieve the burden. Guterres amezitaja hatua hizo kwamba kwanza ni lazima kupunguza mzigo wa madeni, pili lazima kubadilisha utaratibu wa ukopeshaji, na tatu kuna hitajika ushirikishwaji mkubwa katika taasisi za fedha za kimataifa. Mwisho wa muhtasari wa habari. Asante sana Arnold Kayanda kwa kutuletea muhtasari wa habari. Hapo baadaye tutaelekea mashinani na leo utasikia mlinda amani kutoka Italia anayehudumu katika kikosi cha UNIFIL nchini Lebanon, Meja Giada Dilerado. Salia papo hapo tafadhali. Kutoka New York, sauti ya Umoja from the United Nations. Alors que le réchauffement record met à Unaendelea kufuatilia habari za Umoja Mataifa kutoka hapa Marekani kupitia channel yetu ya YouTube habari za UN, lakini pia unatupata kupitia televisheni mbalimbali wa shirika wetu, na unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org mkwaju SW kwa taarifa, makala, habari kwa picha na mambo mengine kemkem. Mimi ni Flora Nducha. Tunasonga mbele na sasa umewadia wasaa kukuletea mada kwa kina. Kuelekea siku ya kimataifa ya walinda amani ambayo itaadhimishwa hapo kesho Mei 29. Leo tunakupeleka Beni, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, nchini DRC, ambako kikosi cha 11 cha walinda amani kutoka Tanzania au Tanzbat 11 kinachodumu chini ya mpango wa Umoja wa Mataifa nchini humo MONUSCO kinakuletea kuendeleza kauli mbiu ya mwaka huu ya siku ya walinda amani
kuwa tayari kujenga mustakabali bora kwa pamoja, kwa kushirikiana na jamii, kwa kutoa huduma mbalimbali ambazo ni zaidi ya ulinzi wa raia na kushika doria. Kapteni Fadhila Nayopa, afisa habari wa Tanzbat 11, anafafanua zaidi. Kikosi cha 11 cha walinda amani kutoka nchi ya Tanzania ambacho kinahudumu katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inaendelea kudumisha mahusiano na raia katika mambo ya kijamii. Makala hii imeangazia katika kuadhimisha siku ya walinda amani duniani tarehe 29 mwezi Mei. Kauli mbiu ikiwa ni kuwa tayari kwa ajili ya mustakabali, kujenga vyema kwa pamoja. Wananchi wa Beni wameeleza jinsi wanavyonufaika na uwepo wa Tanzbat chini ya MONUSCO. Bi Grace Kayenga Masika, ambaye ni mjasiriamali wa kusuka nywele, anasema alivyonufaika. Ninafanya kazi saluni kwa Watanzania, ninakaa hapa mjini Mavivi. Ninashukuru Watanzania kwa kunipa kazi. Kazi hiyo ya kusuka imenisaidia, imesaidia watoto wangu kuwasomesha masomo, nasaidia pia jamaa yangu kwa kuwahudumia kidogo kidogo ambayo natosha huko. Ndukana nasema waendelee hivyo ili siku zingine na wengine vile waweze kuwasaidia. Nawashukuru sana kwa ninaishi maisha mazuri sana. Mungu aweze kuwabariki watu wa Tanzania. Kijana Abdullah Azizi Sakalinga wa Mavivi, ambaye alipata mafunzo ya ufundi selemala chini ya Tanz QRF na kuweza kupata ujuzi wa fundi selemala na ameweza kujiajiri, anasema. Kibinafsi wa Tanzania wametusaidia sana hapa kwenye tuko, wao ndio walitujengea hapa, tumejifunza kule kwao Tanzania hapa Mavivi. Tumejifunza kazi ya mikono ya kutengeneza mamilango. Yo, hatuna pita tena barabarani, tuko tunashinda fazi moja hapa kwa kazi. Ujumbe ninayo ni waendelee, sababu sisi tumefaidika kupitia wao. Wasichoke, waendelee kuwasaidia na wengine pia. Aidha, Tanzbat imetambua umuhimu wa afya na kutoa huduma ya matibabu na dawa bure kwa wananchi wa Matembo. Daktari Katembo Nyambwezie wa kituo cha afya cha Salama ameshukuru MONUSCO kwa msaada wa matibabu. Salama anashukuru sana kupitia sutenance ya MONUSCO Tanzania kusaidia wakimbizi kunako hospitali yetu hapa. Tunabeneficie vile kwa madawa zabo, wanatuletea dawa kama kawaida, hakuna shida. Tunaendelea kubeneficie nabo na kufuatana nabo pamoja. Dawa na matibabu yote tunayapata vizuri. Private Neema Mtunguja anaeleza majukumu yake katika ulinzi wa amani akiwa ni polisi jeshi. Majukumu yangu kama polisi jeshi ni kudumisha nidhamu kwa maafisa na askari. Pia majukumu yangu kama polisi jeshi kwa raia ni kuwakagua pale wanapoingia kambini na kutoka nje ya kambi na kudumisha mahusiano mazuri kwa raia. Afisa mwenye dhamana ya kuimarisha mahusiano kati ya kikosi cha 11 Tanzbat pamoja na wananchi, Kapteni Heri Mkose Simiki Ofisa, amesema Tanzbat itaendeleza mahusiano na raia na kushirikiana nao katika mambo mbalimbali ya kijamii. Jukumu langu ni kudumisha kuendeleza mahusiano na raia na kikosi. Tanzbat 11 imewasili tarehe 14 mwezi wa 3 2024 katika eneo la wajibikaji mjini Beni na kutekeleza jukumu la ulinzi wa amani kwa kulinda raia na mali zao kwa weledi na mafanikio makubwa. Pamoja na jukumu la ulinzi wa amani na la operation, kikosi kinao wajibu wa kudumisha na kuendeleza mahusiano mazuri na raia. Na msingi wa mahusiano haya umejengwa katika miradi ya maendeleo, misaada ya kibinadamu, ushiriki wa kikosi katika masuala ya kijamii, mawasiliano mazuri na
viongozi wa kada mbalimbali katika eneo letu la uwajibikaji ambao ni polisi, machifu, viongozi wa kidini na viongozi wa kisiasa. Kutokana na ushirikiano tuliopata kutoka kwa raia, kikosi kimepata mafanikio mbalimbali kwa kufanikiwa kutoa huduma matibabu katika eneo la Matembo kwa kupima na kuwatibu wananchi wa eneo hilo. Kikosi kimekuwa sehemu ya juhudi ya kuwezesha kujengwa kwa daraja la Asef lililopo Oicha, daraja ambalo limejengwa na MONUSCO. Kikosi kimefanikiwa kuhimiza vijana kushiriki katika michezo kwa kutoa vifaa mbalimbali vya michezo. Nikiripoti kutoka Beni, mimi ni Captain Fadhila Nayopa, afisa habari wa Transbat 11. Shukrani sana Captain Fadhila Nayopa na zaidi Transbat 11 kwa mchango wenu mkubwa katika jamii nchini DRC. Sasa ni wasaa kukuletea mashinani, na leo katika kuwaenzi walinda amani wa Umoja Mataifa tunampa fursa Meja Giada Dilerado kutoka nchini Italia, akihudumu kama mshauri wa masuala ya kijinsia kwenye mpango wa Umoja wa Mataifa nchini Lebanoni, UNIFIL, na hapa anaelezea baadhi ya shughuli wanazozifanya ili kushikamana na jamii. During this day we are trying also to... Siku hizi tunajaribu kujumuisha pia watoto na wanawake wote katika shughuli zetu za masuala ya huduma za afya, pamoja na shughuli za kuwajengea uwezo ikiwemo swala la uhifadhi wa chakula. Na pia tunajaribu kufurahia na watoto kwa sababu kwa kweli wanastahili. Shukrani sana Meja Giada Dilerado na zaidi UNIFIL kwa kazi kubwa mnayoifanya. Basi nami kufikia hapo natamatisha jarida la Umoja wa Mataifa leo, lakini tukutane tena Alhamis katika jarida lingine kwa njia ya video. Lakini kwa wale wanaopenda kufuatilia kipindi chetu cha radio, kumbuka kinakujia kila siku, na kesho Jumatano pia utapata habari za Umoja wa Mataifa. Hata hivyo, kwa sasa unaweza kurambaza habari zetu katika video pamoja na taarifa nyingine kwenye chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, na katika ukurasa wetu wa X rambaza kupitia Habari za UN. Na kumbuka pia kupakua app yetu Habari za UN kupitia Play Store na App Store. Na kufikia hapo, kwa niaba ya wenzangu wote, la ziada sina. Mimi ni Flora Nducha, nakutakia amani na kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa hapa Marekani.